Na mtazamaji wa TNG akiwasili pale ni Governor County ya Siaya James Orengo. Unafahamu pia viongozi mbalimbali pia watakuwa na ingi. Akitarajiwa pia wakati wowote ni kinara wa ODM Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya viongozi wakuu kutoka serikalini. Haijathibitishwa kama rais atakuwa anakuja kufika, lakini unatambua pale kwa ratiba kidogo hiyo utakuja kujua baadaye, lakini tutakuwa nakufahamisha hapa kwenye TNG. Endelea kusubscribe kwenye kituo namba 1 cha TNG. Tizama hii video. Thank you.